Leo nimeamua kutoka nje ya mwili wa binadamu, sijui kama mtakuwa mnanifahamu. Mimi naitwa nafsi na huu ni mwili wangu. Asante mwili kwa kunipa nafasi, maana nataka niongee mengi yanaonigasi. Kozi wewe mwili na moyo, mendekeza tamaa, uchoyo na ubinafsi. Lakini kabla yote, naomba nimshukuru Mungu aliumba mbingu na ardhi. Asante Maulana hata kwa hiki kibali, hapa mbele kusimama tena mbele umati. Nashukuru maana wendo unaitupa uhai, mimi pamoja na hao wanaonitazama. Wakitushusha unatupandisha, adui zetu wanabaki wanauliza why. Wendo unatupandisha, wakitushusha wanabaki wakiuliza why. Inamaanisha we ni Mungu, wengine wanakuita Yerabi, mimi nakuita Subana, Subana Wataala, Mungu Adonai. Lakini kabla yote, naomba niongee na wewe moyo, ukumbuke kusali. Cha pili, umkumbushe mwili kuhudhuria kansani. Sawa najua unapenda mapenzi, lakini sometimes ni bora kuyasalenda kama ukiona uyawezi. Moyo sijapanga kukukrush, ila leo nitajaribu tu kidogo kuwa hash. Betoni ya ndani yako ni mimi, naitwa nafsi. Moyo wewe ndo mtunza hisia, kuna vitu unafanya mimi nashindwa vumilia. Kademu akakupendi unazidi kalilia, leo nataka nikukanye tafadhali sikia. Moyo nakupenda kinyama, sababu wewe tu popo lipo ni mnyama. Unatinga kodi kali ma ice na machini yando, kipita mademu unapagawa one shot, unashine kwa usafi uko fine. Tatizo unapenda starehe, part after party sherehe. Kukamatia pisi sometime ulalewa, unakamatia glass vidole viwili umekamatia. Moyo, moyo sijapenga kukukrush, ila leo nitajaribu tu kidogo kuwa hash. Niko ndani yako moyo, kupenda penda mademu wanaodanga ni doa. Sio kila pesa kitamani unaopoa, kuwa kama jiwe wala wala funga doa. Kanyagia chini ukikota na ring. Moyo jaribu kusamehe mengine, chuki na kuamisha baraka usipime. Na kusi moyo kipato sio mchoyo, jaribu kuwa loyo. Na kama usithubutu kuendekeza tama zako, ili hata saa gode kichukua pumzi yako. Watu duniani wasifie mema yako, na wengine wapambana kutendeleza mema yako. Hiyo adhabu uliompa mwanao ukishinda tabidi mgaie mapeni kidogo. Namnyosha. Mimi nimependa umefanya kitu tofauti leo. Apokuwa I don't know, I think kama kuna sehemu kama unakula sawa sawa hivi. No. Au ni technique? Eh? Ni technique yangu tu. Hayo ni technique yako. Unyama. Eh? Wafa vizuri leo. Thank you. Yeah, your concept was superb and a very catchy switch. So for me, that is a definitely yes. Thank you. Right. Me too, man. Thank you. Me too, man. I like your performance, man. Big time. Thank you. Bless up, son, I say. Thank you. Even last time, ndo alikuwa yule wa da, au nyama tu. Nice. Mi Ibrahim ningependa kukuona unaenda step nyingine. Thank you. Thank you.